nakwambia hivi. Mimi siko mnane. Leo tuko na president siko mnane. Katika bunge la mwananchi wa Jakaranda. Kindiki alielekea kule Madare. Kuelekea kule Madare. Badala yeye wananchi wengine wa kawaida kule Madare. Kule Madare. Yeye mwenyewe ndiye alikuwa mtu wa kwanza. Yeye ndiye mwenyewe alikuwa mtu wa kwanza. Badala yeye wananchi wa kule wa Madare wakauliza wakati wa Mugula, mbona kutangulia na alitangulia wakati alienda na huyo mtu wake.